Wananchi wa kijiji cha Tumbatu Jongoo wamejiomba serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kuanzisha mashamba ya ufugaji wa majongoo ya Pwani katika kijiji chao ili kuwawezesha wananchi wa kijiji hicho kujikimu kiuchumi. Sumeya Simai ana taarifa zaidi. Ombi hilo wamelitoa wakati walipokuwa kizungumza na wadau wa ushirika wa kilimo hai ulipofika kijijini hapo na kutoa mafunzo ya ufugaji wa majongoo ya Pwani katika kijiji hicho, ambapo wananchi hao wamesema ipo haja ya kuanzishwa kwa kilimo hicho kwa wananchi wa kijiji hicho na vijiji vingine vilivyomo katika ukanda wa bahari ili wananchi wa maeneo hayo waweze kujikwamua na hali ngumu za kiuchumi kupitia kilimo hicho. Bisemeni Muhammad Salum ni katibu wa ushirika huo. Amesema lengo la kutoa mafunzo hayo ni kuunga mkono kauli ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kutumia fursa za uchumi wa buluu ili ziweze kuleta tija kwa wakazi wa ukanda wa Pwani. Sasa hivi mheshimiwa rais ameleta, lakini sisi sote watu wa Pwani tuko kwenye mfumo huu tumezaliwa nao, isipokuwa hizo ni terminology ambazo zinatumika. Kwa maana hiyo, katika huu kanda wa Pwani tunaoishi tuna fursa nyingi sana ambazo tunaweza zikatotoa katika hali hii. Watu wenzetu wa nje au nchi zilizoendelea, watu matajiri ni watu wanaotoka katika kanda wa Pwani au nchi za visiwa. Akizungumza kwa niaba ya wanakijiji hicho, sheha wa shehia hiyo, Bimiza Ali Sharifu, ameeleza kuwa wananchi wa shehia hiyo wamefaidika na mafunzo hayo ambayo yataleta tija kwa wananchi, hususan watakaojiingiza katika kilimo hicho. Sasa kwa mradi huu ambao tuloupata leo, kwa elimu hii ambayo tumepatiwa leo, na mategemeo makubwa kwa kuwa vijana wangu wameipokea vizuri na wako tayari kuifanyia kazi. Ni tumepata faida kubwa. Kwanza faida ya namna ya jongoo kuwa kitoleo ambalo tunayo siku zote na hatujui hilo, lakini na namna ya tunaweza tukatoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwa rasilimali hii. Niwashukuru sana kulima hai kwa elimu hii, na naamini kwa wanakijiji wenzangu walivyopokea tutayafanyia kazi kwa kusaidia maisha yetu na serikali yetu kwa ujumla. Na nawaambia wananchi wenzangu, hili jambo tusiliache, ni jambo zuri tu. Jambo zuri sana hili. Kwa sababu tutakuwa matajiri bila kutazamia. Ushirika wa kilimo hai ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo inashajihisha na kuhamasisha ufugaji wa majongoo ya Pwani ili kuwawezesha wananchi kunufaika na rasilimali za bahari. Kuzungumza majongoo unazungumza pesa. Kwa sababu hapa kwetu tu jongoo ambaye anafika hapa huyu holothuria ya scabra au jongo mweupe kilo nafika 200 hapa. Kwa hiyo si kweli kwamba kilo moja 200 ikatengenezwa viatu vikauzwa shilingi 5000. Kwa hiyo sasa hivi tunashajihisha baada ya elimu kuzipata hizi kwamba vijana au wazee wafuge, kwa sababu jongo huyu anafugika karibu 99% hapa Zanzibar. Kikubwa tunawaambia waichukue hii elimu na waifanyie kazi, kwa sababu kuna watu ambao wanachukua elimu alafu wanaikalia. Wakiikalia maana yake wamekalia pesa, lakini wakifanyia kazi watapata utajiri. Utajiri upo na upo kwenye uchumi wa blue. Sumaiya Simai, Island TV.